الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم اجعلنا من الفائزين ndugu zangu watukufu wa Kiislamu ni fursa tukufu ya kuuishi ulimwengu huu wa Kiislamu aya hizo mbili tulizosoma Allah anatutaka tuyatekeleze maagizo yake kisawa sawa. Aidha aya kwanza Allah anasema ittaqullaha haqqa tuqati. Mcheni Mola wenu kwa haki ya kumcha. To the best of your ability. Mwisho wa juhudi zenu mumche Allah. Nimeombeni katika umbile la dini salama yenu muishi nayo dini. Na muda wa kufa ukifika mfe na dini. Allah atuwezeshe tufe ndani ya imani. Lakini aya nyingine nasema enyi mlioamini mcheni Mola wenu na kuweni wa kweli. Kumcha Allah kuunganisha na ukweli itakuwa sababu ya ninyi kutengenekewa mambo yenu, miamala yenu, mahusiano yenu. Lakini Allah atawasamehe dhambi zenu. Kitendo cha kumtii Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallam ndipo kuna siri ya kufaulu. Kwa hiyo wakati wenzenu wanafeli nyie maremu watarajiwa, lindeni ufaulu. Ndugu zangu, aya hizi mbili Allah anaitangaza fursa. Maisha ya ndoa ni fursa ya tekeleza maagizo ya Allah kisawa sawa. Kwa kuwa mke na mume wataleana, wataimizana, watakumbushana juu ya umuhimu wa kubakia katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini uwezo kuyashika maamrisho na kuyacha makatazo tunahitaji nguvu mbili ziimarike, nguvu ya imani na nguvu ya kimaadili. Qur'ani hapa katika hutuba ya ndoa huwa wanaambiwa wanandoa ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ebu imarisheni nguvu ya imani, lakini pia imarisheni nguvu ya kitabia ya kimaadili. Ili taasisi ya ndoa isimame, inawahitaji wanaounda taasisi hii wawe na hofu ya Allah, lakini pia wawe na tabia nzuri. Miongoni mwa vipengele vya tabia nzuri kimechomolewa kimoja, ukweli. Kwa hivyo kama sisi ni wakweli tunaoana kidini, hebu tuwe wakweli kuyaishi maisha ya dini. Hapo tutakuwa tumefaulu duniani mpaka akhera. Ndugu zanguni, wa amma man khafa maqama rabbi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al maawa. Allah anasema na wale ambao walioimarisha hofu ya Allah kwenye mioyo yao, nikajaa kwenye mioyo, hofu hiyo ikawapelekea
kuzidhibiti nafsi zao dhidi ya matamanio, hao ahadi kwao watayapata maisha ya pepo. Kwa hivyo kumbe, ili tuweze kutekeleza maagizo ya Allah, ili tutengeneze nguvu ya kudhibiti nafsi zetu, kwanza lazima hofu ya Allah ifanye nini? Iimarike. Twendeni kwenye ndoa. Maisha ya ndoa yanahitaji nguvu mbili. Nguvu ya imani, kadhalika nguvu ya kimaadili. Maisha ya ndoa. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alayha malaikatun ghiladun shidad لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. أي مليو أميني أكويني نفسي زينو سمبامبا نكوكو نفسي زواك زينو نواتوتو بلينو كنا عذابو كاليا موتو منيزي مungu موتو أمباو كوني زاكي نواتو نماوي unasimamiwa na malaika. Kama mlizoea duniani kutumia hongo ili mjinasue na baadhi ya matatizo, safario ya akhera malaika wapokei hongo. Kitakachokulinda ni amali yako. Allah tujalie, ebu tuzike vizuri akaunti zetu, tusiondoke duniani tukiwa na hati chafu. Enyi watuhumiwa wenzangu wa siku ya kiyama, neno kuu linatangazwa katika maisha ya ndoa, jiokoe. Tafsiri hapa, ukiambiwa jiokoe, maana yake upo sehemu ya hatari. Ebu, we have to broaden your understanding. Tuyaangalie maisha ya ndoa ni hatari kwa usalama wetu kiimani. Wapo watu wenda hawatofika salama kwa Allah kupitia ndoa. Kwa hivyo tujipange, tulifanikishe zoezi la uokoaji. Tuanze wanaume tujiokoe, alafu tutengeneze nguvu ya kuwaokoa wenzetu. Ndugu waumini, badala ya maisha ya ndoa kuwa ni fursa ya kuleana kidini, kusimamiana kidini, wapo baadhi ya watu huenda maisha ya ndoa yakawaangamiza, wakaondoka duniani hali ya kuwa Allah hana radhi nao. Ndugu waumini, wapo wanaume kupitia maisha ya ndoa huenda wakakosa radhi za mama zao. Wapo baadhi wanaume huenda kupitia maisha ya ndoa wakakata udugu na wakawa naishi na laana ya kukata udugu. Lakini kwa upande wa pili, wapo wanawake huenda wakaangamia siku ya kiyama kwa kuwa wamekubali tamko la kuolewa kidini, lakini hawako tayari kuishi kidini mara baada ya kuingia kwenye ndoa. Ni wanaume wangapi tumekosa sauti kwenye ndoa? Ya Rabbi, ni sisi wanaume ulituteua tuwasimamie wanawake, tuwaokoe wanawake. Lakini mal asafi shadidi, wanaume tulio wengi hatuna sauti ya kuadhibiti wanawake wavae hijabu. Hatuna sauti ya kuadhibiti wanawake waswali swala tano. Tumekosa sauti ya kuadhibiti wanawake wasitoke bila ruhusa, wasiongee na huyu wala na yule. Tumebakia tunashuhudia hali ya kuwa jahazi linazama. Ndugu zanguni, lakini wengine wanawake wameenda mbali, wameamua kukamata ushirikina ili kuhalalisha mapinduzi katika majumba. Wanataka wanawake maisha yaende wanavyotaka wao. Wanaume wangapi akili tunazoongozea nyumba sio zetu? Hatujala dawa, hatujaoga dawa, hatujavaa nguo dawa, ni mwendo wa dawa. Akili zote sasa hazifanyi kitu. Leo nyumba, badala ya wanaume kusimamia majumba kwa kiasi kikubwa, leo majumba yapo mikononi mwa wanawake. Mwenyezi Mungu, naona unaona hujuma hizi. Ni wanawake wangapi leo nao wanalia? Walihitaji kupata usimamizi. Siku mke anaolewa, anatoka kwao, amehama yeye na dini yake, amehama yeye na uchumba. Pepo yake imewekwa chini yako. Kila mke anatarajia apate mme msimamizi. Ni wanawake wangapi leo wanalia, wameangukia mikononi mwa wanaume wapenzi wa shabiki wa mipira? Maneno yote yale
yote yale Mtume za salama alituma atutangazie. Mwanamume utakiwi kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya Isha isipokuwa kwa dharura. Dharura gani? Za kisheria. Uchumi, unafanya biashara, unafunga saa 4, au wewe una ni mwalimu kuna darasa la dini. Hizi dharura zimeruhusiwa, lakini hakuna dharura ya kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya Isha kwa sababu ya kwenda kuangalia masumbwi ngumi au kwenda kuangalia mpira. Ni wanaume wangapi tunachezea dini kwenye majumba? Wanawake wanalia kwenye majumba, walitaraji walipokuja kwenye ndoa waanguke mikononi mwa wanaume viongozi, hawauoni uongozi. Tunateseka na mipira. Kwa nini tunaacha ajenda iliyotuleta duniani? Tena ujinga huu wa mipira hujapona, mpaka wengine wanaonekana mashehe. Baadhi ya mashehe wanapenda mipira. Ushehe gani kwenda kupenda vitu vya kipuuzi? Maamuma, yani makundi, si wazee, si vijana, tena mpaka wanawake na washabiki wa mipira wanavaa jezi uwanjani. Fa aina tadhhabu, ni wapi mnaenda? If you lose a target, you become a target. Ukipoteza shabaha, utafanywa kuwa shabaha. Ukitupa kitambulisho chako, utavalishwa vitambulisho vya wengine. Wapo wanaume wamepata wake, lakini wake hawajapata waume kwenye majumba. Na wapo wake wamepata waume, lakini wapo wanaume hawajapata wake kwenye majumba. Kama ilivyokuwa kuna watu wamepata elimu, elimu haijapata watu. Kuna watu wamepata vyeo, lakini vyeo havijapata watu. Hivi ndivyo mahusiano yalivyo. Sasa zoezi la uokoaji linaonekana kusuasua. Zoezi la uokoaji linasuasua, na thubutu kutangaza zoezi limesimama. Muokoaji ajitambui na muokolewa ajitambui, kwa kuwa kumekosekanika ushirikiano. Ndugu zanguni, safari ya uokoaji, maelekezo ya Muumba yanaonekana. Kwanza, kuwa fusakum, aanze muokoaji ajiokoe. Sifa na kuwa na nyenzo za uokoaji. Kala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawijuhu, akiwajeni mtu kumpa binti yenu kumuozesha, ninyi mawali, ninyi wazazi, akija mtu kupiga hodi ndani anataka binti yenu, dada yako, mumpime kwa mambo mawili: dini yake na tabia. Kwa nini? Ni mume mwenye dini ndio atakuwa na nguvu ya ushawishi kuisimamia dini ndani ya nyumba. Ni mume mwenye tabia nzuri ndio atakayekuwa na ushawishi wa kuimarisha miamala mizuri baina yeye na nani, na mkewe ndani ya nyumba. Bahati mbaya, zoezi limesimama la uokoaji. Mwanamme ajitambui na muokolewa ajitambui. Ndugu waumini, tuna mifano miwili ya kuthibitisha hoja hii. Ili zoezi lifanikiwe, muokoaji ajitambue. Na mwanamme wa kwanza amekwenda kuoa, huyo anajitambua. Amekwenda kwa mambo sita. Kwanza, jamii huwa inachukulia mtu afai kupewa mke ni kwamba awe ameshapevuka. Moja, mbili, ana sehemu ya kumlaza mke, lakini tatu, ana asbabu ya kumlisha mke. Huyu bwana akaongeza, akaweka vizuri dini yake na akaweka vizuri tabia yake, akasoma na elimu ya uongozi. Samaki mkunje angali mbichi. Safari ya maisha ndio imeanza. Alipoletewa mke 6:30, kwa kuwa anajitambua, alichokifanya, yule mke alimvalisha wigi, akamwambia hebu ondoa wigi. Aliamini hakuna biharusi anayekuja kwenye ndoa akawa jeuri hata mmoja. Labda muoaji ulianza kwanza kunyonga kabla ya kuja kuchinja, labda. Lakini kama ulifuata kanuni, kila biharusi ni mtifu 100%. Elimu ya uongozi imemfahamisha huyu bwana kwamba kila mke anayekuja kwenye ndoa yeye ni skrini, mume ndio anayekamata remote. Kikanuni hakuna skrini yenye kuigomea remote. Kanuni, mume yote ukioa unatakiwa utawale nyumba. Ukiona skrini inagomea remote, tafsiri yake hiyo remote haina chaji. Mume unayeoa unatarajiwa usimamie nyumba, uongoze, utawale, uwe na mandate. Ukiona umeoa alafu nyumba inasimamiwa na mke, maana yake wewe huna chaji. Ufanye juhudi uchajiwe ili usimame kama kiongozi.
Huyu bwana akaamini hivyo, akaanza kumwambia mke, naomba toa nywele. Akatoa yale mawigi, tawadha akatawadha. Mume anaonyesha msimamo wake mwanzo wa ndoa. Lazima tujionyeshe kwa wake au tukiwaoa, sisi ni nani? Tuwape fursa watujue wewe ni aina gani ya mume. Mke akajua huyu ni mume wa swala ngapi? Tano. Maisha yakaanza, saba yote ile wameswali, na kila wakifika mapumziko wanaeleana kwa aya na hadithi. Mume anatumia fursa ya saba kuanza kusimika mipango ya namna ya kuanza maisha ya ndoa. Naam, maisha ya ndoa yanakwenda. Mama mwaka mmoja anarudi mjini, anamkabidhi mke kwa kina mama ambao wanasoma dini. Elimu ya uongozi inamwambia wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghada wal'ashi, unganisheni na nafsi zenu na watu ambao wanamtaja Allah, wanamcha Allah asubuhi na jioni. Salama ya kulea nafsi, muwe na mahusiano na watu wenye dini, mtakumbushana mambo ya kheri. Mama huyu ukakabidhiwa kwa kina dada watatu wanaosoma dini, mwaka mmoja na juzuu mbili, akasomeshwa adabu mume ni nani na asilale bila kuomba msamaha. Akikanywa moja anaomba la pili, kwa kuwa kishafahamishwa anajua the scope of accountability, mipaka ya uwajibikaji. Maisha yanakwenda, mtoto anazaliwa, mama anaanza kumsomesha dua ya kuamka. Akiamka mtoto anasoma dua. Ndoa hii mume kapata mke, mke kapata mume, wazazi wamepata mtoto na mtoto amepata wazazi. Kwa hivyo ndoa imesimama, nyumba imepangwa ratiba, hakuna mziki, hakuna season, nyumba imetulia, ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huyu kajitambua. Kwa nini kafaulu? Kwanza, kabla ya kwenda kuoa amebeba CV, kabeba sifa ya kustahili kuitwa mume, jambo ambalo wanaume wengi sifa hizi hawana. Sijui ndugu yangu unesikiliza hotuba hii, hebu mpime huyu mwanamume aliyefanikiwa, na wewe jiakisi. Unapozungumzia wanawake waeleweki, hebu angalia umepita kwenye reli. Mume huyu kafanikiwa, ameingia kwenye ndoa, akajitambulisha mwanzo wa ndoa, mke kajua mume ni wa sampuli gani. Mume huyu kafanikiwa, alipoondoka na mke mjini, amempa ulinzi, msiwaache wanawake wakawa na mitandao na wanawake wasiokuwa na dini. Kujenga ni gharama kuliko kubomoa. Wanawake wengi leo wana mahusiano na mashoga wanaocheza vikoba, wana mahusiano na mashoga ambao hawana dini. Unategemea nini wewe? Kwa hivyo haya ndio maisha kiujumla. Chini ya mwanamume makini, zoezi la uokoaji halina shida. Huyu mwenzetu amefaulu, kwa maana sifa za kustahili kuitwa mume anazo, lakini pia na nyenzo ya kuokoa anayo. Nyumba imerudi katika dini na maisha yanakwenda. Tafsiri, ukisikia mwanamume anasema wanawake waeleweki, bado hiyo kauli haina mashiko. Kama kanuni zitafuatwa, hakuna mwanamke mjeuri. Kama ulivyokuwa hakuna mbuzi hawezi kumgomea muuza supu. Hivi ndivyo ilivyo, ndugu zangu, ndoa inahitaji we have to be knowledgeable, we have to broaden our understanding, tutanue uelewa. Taasisi ya ndoa, sisi wanaume ndio wasimamizi wa mkataba. Zoezi la uokoaji lipo mikononi mwetu. Ebu usiwe sababu ya kufanya zoezi likasimama. Ebu kuwa sababu ya kuheshimisha Uislamu ndani ya kitengo cha familia. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Hakikisha ukiwa kama nahodha wa familia, ikitokea unafariki wewe, unawaacha watu wako vizuri na wewe unaenda salama kwa Allah. Ikitokea tafuria mkeo, basi muokoe afike salama kwa Allah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an adhim wa nafa'ani wa iyyakum bi dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat innahu huwa ghafur wa huwal barul karim. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مقول الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد
kama barakta ala Ibrahima wa ala al Ibrahima innaka hamidun majid. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Usikum wa nafsina wa nabi taqwallah wa ta'ati. Yani ndugu zangu ni wenye dhamana ya kuheshimisha Uislamu juu ya mgongo wa ardhi. Mwanamume wa kwanza kafaulu, tunamuona wa pili yeye anawakilisha tabaka la wanaume waliofeli, waliolikwamisha zoezi la uokoaji. Naam. Wa pili amekwenda kwenye ndoa kwa mambo matatu, kwa maana ameshapevuka, kwa maana ana sababu ya riziki na anasema kumweka mke. Alidhani vitatu hivyo vinamdhamini kuwa mume. Akapewa mke sita na nusu. Yule mke amekuja kwanza na manyoya ya bandia, akaanza kuyasifia. Nywele zako nzuri, umesuka wapi? Haya, mbili. Inafika sita na nusu, hakuna kuamrishana kuswali. Wanamaliza saba, hawajazungumza neno la dini hata moja. Wanarudi mjini, mume anaacha pesa ya kula mezani, anaenda kazini. Yule mke amejikuta kama kuku, hana mchunga, anajichunga mwenyewe. Ameenda jalala la kwanza, kakutana kina mama wanacheza vikoba, wakamwambia wewe maisha mjini cheza vikoba. Anawauliza nitapata wapi pesa? Anawaambia mjini ujanja, hiyo hiyo pesa ya kula unairekebisha. Na sisi wanawake wa mjini, kauli mbiu yetu, kila pesa ikiachwa haitoshi, na chenchi hakuna kurudisha, ili ufanye mambo. Maisha kaungwa mtandao wa kwanza. Mtandao wa pili kakuta kina mama wanakwenda kwenye mashughuli maharusi kuomba ruhusa kwa ume zao, sio lazima, wamemuunga, nyumba haina kiongozi. Jalala tatu kakuta kina mama wananukia na mapafyumu na maguoguo ya thamani, mmepata wapi? Wanamwambia ukiwa na mume lazima uwe na mchepuko. Wakamuunga mitandao yote hiyo mitatu. Kakutana mtandao wa nne, wamwambia ili ufanikishe yote hayo ni lazima umalizie ushirikina. Kwa hiyo akaenda kumlamisha dawa mume. Kwa taarifa, sasa nyumba iko chini ya mke, mke anafanya anachotaka. Pokeni taarifa, kuna wanaume kwenye majumba hawana sauti, wamekuwa kama yani mazezeta fulani, wanasubiri kufa tu kwenye majumba, ila ni waume kwenye ndoa. Hicho tokea, maisha yameanza. Mwaka wa kwanza, wa pili, ndani nyumba miziki, yani huitofautishi nyumba ya Muislamu na kafiri, hali moja, nyumba haina miundombinu. Kwa hivyo mwaka wa tatu anazaliwa mtoto, wa nne, wa tano mtoto anaanza kuzungumza, mama anamfundisha mtoto kucheza singeli, baba yuko bize kwenye mipira vijiweni, jukumu la kusimamia nyumba anahisi kama yeye hali muhusu. Samaki mkunja angali mbichi, samaki anakauka. Mwaka wa tano huyu bwana amekaa kijiweni, akapitwa na tablighi, kundi la tablighi liko kwenye jaula, likapita kumpa dawa, akaenda msikitini, wakamhamasisha, akatumia muda wa siku 40 kurudi kundini. Zile suna zote anazitekeleza kwa vitendo, suna ya mavazi, suna zote za mswaki, adabu ya kula, adabu ya kuongea, adabu ya kutembea. Sasa ni mtu mwingine, amezaliwa upya. Anamwambia mkewe, mke wangu, maisha haya tulikuwa tunaishi sio, tubadilike. Mke anamwambia ushakuwa shehe, na shehe mwenyewe anaswali suna. Kwa hivyo anatoka pale, anakwenda kuambia wenzake, maana wapambe wana nguvu kuliko mwenye mali. Jamani, mwenzenu mume wangu shehe, mitandao yote namwambia hapana, ngoja tuimarishe mbinu. Kwa hivyo wapambe wakawa na nguvu kuliko mwenye mali. Matokeo ile nyumba sasa, yule mume alipolazimisha hivyo, mke anamtafutia aibu. Kamtafutia aibu, kagundua wakati wanaoana walianza kwanza na zinaa, wakatokea kwenye ndoa. Sasa namuuliza, je, ilikuwa sawa au nikaulize msikitini? Yule akaona kila msikitini wataniumbua, kwa hiyo akanyamaza. Naomba mpokee taarifa, lipo kundi la wanaume linakuja kuswali msikitini, lakini hawana tofauti na wabunge. Yaani nyumba nzima anakuja kuswali mtu mmoja anawakilisha jimbo, lakini nyumba nzima dini hakuna. Hivi ninavyozungumza tupo watu mtu na swali, wallahi majumbani mwetu miziki inapigwa. Wallahi majumbani mwetu ni filamu, misizoni, mawakala wa ibilisi
wanachakaza nyumba, ndio adhikari zetu, ndio amali zetu. Tupo watu tunasali, wake wanakwenda uchi, sauti midomo ya kuwakanya hatuna. Hii swala gani hii? Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Swala yenye kusaliwa kwa kipimo kinachotosha ni ile inawezesha yenye kuswali wakae mbali ya mambo maovu na machafu. Okay, hebu kwa hutuba hii tunazungumzia zoezi la uokoaji. Mwanamume wa pili amefeli. Kwa nini kafeli? Kakosa sifa za kuwa mume. Ewe mwanamume mwenzangu unasikiza hutuba hii, je, wewe una sifa za kuitwa mume? Kwa nini kafeli huyu? Kafeli, hakuwa na nyenzo, hakuwa na elimu ya kuiongoza nyumba. Nyumba imekuwa mikononi mwa ibilisi. Hebu sema na moyo wako kwa hutuba hii, una sababu gani ya kuja kujitetea kwa Allah? Allah, Allah fi nisa'i fa innahuna amanatu indakum faman lam ya'mur imra'atahu bis-salah wa lam yu'allimha faqad khana Allah wa rasula. Muogopeni sana Allah kupitia kuwamiliki watoto wa watu wanawake. Hao ni amana kwenu. Yeyote miongoni mwenu asemwamrisha mke kufanya ibada ya swala na akashindwa kumfundisha ilmu ya dini ili ajue mipaka ya wajibikaji, huyo amemfanyia hiana aliyemteua Allah na Bwana Mtume Muhammad. Ebu kwa hadithi hii ushandaa majibu ya kujibu siku ya kiyama. Siku na mke anatoka kwao, anahama yeye na pepo yake anahamia kwako. Ole wako, dini ya mke ije ifie mikononi mwako. Ole wako, mke hajawe tayari kuswala. Ole wako, mke hajapima nyumba. Eti ukosefu wenu wa kujitambua sifa na nyenzo haitakuwa sababu ya kujitetea siku ya kiyama. Bwana, kiujumla wake nao hawajitambui. Hatuwezi kupewa ushirikiano kama hawa nao hawajitambui. Kwa hivyo wake watutambue sisi ni nani, ndipo pale tutapata heshima yetu. Ukimwita huko atakuja, ukimkataza huko atakatazika. Bahati mbaya wakati wanaume hatujitambui na hatuna sifa na hatuna nyenzo za uokoaji, waokolewa nao hawajitambui. Hutuba leo itaishia hapo kwa kuwa muda si rafiki. Inshallah namo mamida mingine, Allah akitujalia, tutakuja kuendelea sasa upande wa pili. Kipi kimeenda kombo? Kwa nini? Qur'ani inatuambia ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa, wanaume ndio viongozi. Mbona leo nyumba zinasimamiwa na wanawake? Enyi wanawake, Allah ametupa mamlaka tuongoze nyie, tuokoe nyie. Mbona leo wenzetu hamtaki kuokolewa? إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وآتنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارض عنا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وأقم الصلاة. Kika tumepata hutuba nzito, hutuba iliyotolewa na mwalimu mashuhuri mbele ya macho yenu, amepanda kwenye mimbari ya Isanga, mwalimu wetu, mwalimu Dimoso. Allah muhifadhi, aihifadhi na familia yake kwa kazi hii nzito nzuri anayoifanya ya kufikisha ujumbe juu ya kuziokoa ndoa zetu na familia zetu kwa ujumla. Ndugu zangu, Sheikh Dimoso ni shekhe maarufu mashuhuri Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Ni mwalimu, bimaana ni mwalimu kweli, anafundisha. Kwa hiyo leo ametuonjesha kwa dakika 20 hizi 25 na mada nzito ya uokoaji, na tumejiona position tulionayo, nani amejitambua, nani ambaye amelegalega, lakini tuyachukue tukayafanyie kazi. Yeye ni mwenyeji wa Morogoro. Kwa hakika Waluguru pale wamezaa shekhe, na alhamdulillah tunanufaika naye na sisi huko Mbeya.
Mwezi wa Ramadhani biidhnillahi umekaribia, na inshallah tutapanga barnamaj ndani ya uongozi huu katika msikiti huu ambao mwenyekiti wake ni Sheikh Dur Muhammad Isa, turatibu mipango mizuri ya kumuita mwezi wa Ramadhani tuje tufanye operation okoa ndoa na okoa watoto. Operation hii itakuwa ni operation nzito, tuhakikishe nyumba zetu zimesalimika na zimekaa sawa sawa. Ndugu zangu, baada ya kusema haya shekhe pamoja na ujumbe wake, abasi nakuomba pale ofisini kwangu, abasi pamoja na ujumbe alokuja nao yeye, operation hii haiishii tu msikitini, lakini ana nyenzo za kukusaidia wewe. Haya ambayo umeyasikia hapa yumkini ukashindwa kuyafikisha kwenye familia yako. Ameona pia ameandaa nyenzo hizo kwa ajili wewe utoke nayo hapa kufika nayo nyumbani. Na nyenzo ziko aina tatu. Kuna nyenzo ya kusoma ikiwa wewe ni mpenzi wa kusoma. Kuna nyenzo ya kutazama ikiwa wewe ni mpenzi wa kutazama, na kuna nyenzo ya kusikiliza ikiwa wewe ni mpenzi wa kusikiliza. Hayo yatatusaidia katika operation ya huu uokoaji. Kwa hiyo shekhe pamoja na ziara yake, ana wiki ya pili sasa hivi na ameshafanya mihadhara kwa kina mama takriban mitatu, na huu ni msikiti wa tatu pia kutoa hotuba. Atatueleza nyenzo alizonazo ambazo pia zinamsaidia yeye kumove kutoka Morogoro kuja Mbeya, Mbeya kwenda Sumbawanga, Sumbawanga kwenda Katavi na mengineyo. Na sisi tutakuwa mashuhuda kwamba nyenzo hizo inatakiwa tuwe nazo katika majumba yetu. Ndugu zangu, la pili, Ijumaa iliyopita Sheikh Faisal utakuwa wewe ndio shuhuda namba moja, ulisema utakuja na damu lita tano. Tuna operation ya kuokoa mama na mtoto katika hospitali zetu za rufaa na hospitali ya kanda. Ijumaa iliyopita tulitangaza tuje kila moja na damu yake. Sidhani kama kuna mtu ameacha damu yake nyumbani leo. Uje na damu yako, wataalamu wa hospitali ya Igawilo wameshafika, wako nje hapo kwa ajili ya kupata damu kidogo kutoka kwako, tukaokoe maisha ya mama na mtoto. Maisha ya mama na mtoto huwezi ukaamini. Kuna kesi kadhaa zimeripotiwa, mama kashindwa kufanyiwa operation, damu hamna ya kumuongezea, na waliofanyiwa operation damu ilikosekana ya kuongezea, na damu inapatikana kwa binadamu. Ndugu zangu, sisi ni Waislamu, tunajua thamani ya kujitolea. Toa mali yako na nafsi yako, na miongoni mwa nafsi yako ni damu yako. Toa usaidie mwingine, wewe utasaidiwa maradufu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo toka Jumatatu hii iliyopita na leo ni Ijumaa, tulijiongeza sisi viongozi wenu wa dini, tukasema tusisubiri damu za Waislamu tu msikitini, tuende huko kona zote tukusanye damu. Alhamdulillah, biqadri alkaddi tuktasabu almaali wa man talaba alula sahira alayali. Tumepata mpaka sasa hivi unit 350. Unit 350 maana yake watu 350 wamechangia damu. Tumepita shule za sekondari na vyuo vyake, na leo tumekuja kuongezea hapa tupate damu hata unit 100, 150, 200, kwa sababu damu za hapa zina tauhidi, damu za hapa zina fiqhi, damu za hapa zina sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, damu za hapa zina qul huwallahu, na damu zina ayatul kursi. Mgonjwa atapata nafuu na faraja. Baada ya kusema haya, bila kuwarefushia muda, Sheikh Dimoso, hebu hizo zana za kuokolea tuzione na waumini wazione, afu tuwatangazie wazikute hapo nje, wana shauku ya kupata hizo zana. Shukrani. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio pia hivi sana cha ya nini? Daktari. Ni mtu mgeni. Imkeni wale wataalamu waje wapange hapa damu. Imkeni. Hebu mshtu. Pakeni hapa fast. Thank you.
Ticha Zidadu. Zidadu. Wambia wa jamaa wapange viti vya hapo. Wa kwenye gari hapo.